Yes. Sasa. Poa poa. Niko poa. Kuna hii direction inatupoteza aki. Unajua ndovu kwa Oh, ulikuwa unasema apartment ni naona madam unaenda kichinjio. Ha? Naenda unaenda kichinjio. Oh, sorry. Ni? Pole. Unataka kuenda wapi? Ni wapi unaenda? Natafuta nini? Ndovu ni kuu apartment. Aki sijui kwenye ziko na ni kama mtu hapa ikataa kuonelewa. Hii apartment inaitwa ndovu ni kuu. Eh. Okay. Na niulize madam, siko ubaya. Hii ndovu ni kuu vile naijua mimi. Unaenda kufanya nini huko? Oh. Kuna mtu anakureceive huko. Aki, nataka okay. Tu niambie tu direction. Aki nimepotea. Aha. Siko ubaya, lakini mimi kuna acha nikwambie kuna unaona hiyo ndovu ni kuu yenye unataka kuenda. Kuna msichana alienda huko hadi wa leo hajatoka. Aliingia hivyo na akakuwa bibi ya jamaa fulani. Sasa hiyo ni concern aje? Aki tunieleze ndovu ni kuu iko wapi? Ndovu ni kuu apartment. Sasa ndovu ni kuu umeiacha huko. Madam ndovu ni kuu iko hapa tu mbele. Na tumetoka huko na tumeulizia tumeambiwa iko. Sasa mtu mimi ndio ni madam nimeishi huko. Hata unaona hata sahi. Mimi ni fundi professional naenda kufanya delivery. Nilikuwa naenda hivi lakini mimi naweza kupeleka ndovu ni kuu apartment. Na hii kitu bwana madam. Unaenda tu kisongea huja si tukanyage. Unaona huyu? Unaona huyu hata huyu mwenye anaenda huyo. Huyu anaenda kuchukua. Delivery anataka kufanya. Sasa mimi tu nataka utuniambie ndovu ni kuu iko wapi? Siko ubaya lakini madam. Sikubali tu unaenda kichinjio. Sasa kichinjio ni kusema nini? Haya, mimi sasa kitu nafanya ni mimi nimejitolea. Najitolea kukupeleka. Kupeleka huko. Ha? Simama hapo, ingia hapo juu, twende. Nikalia hapa. Ingia twende. Madam kalia tuende. Sasa ndakalia te chuma shwali. Kalia hapa. Okay, hii ni ya delivery. Kalia hapa. Madam kalia nikupeleke kichinjio. Sini kichinjio naenda madam. Sasa ndakalia te chuma. Kitu hata sasa mimi ndakalia wapi hapa shwali? Ukiniangalia hivi nakakalia chuma. Madam hivi ndio mimi naweza kaa. Sasa wewe utakaa tu bado. Na the good thing ni ati nakushikilia. Madam kalia nikupeleke kichinjio. Nikalie chuma shwali. Ebu niangalie vizuri niambie kana naweza kalia chuma. Haya shikilia hapa tuende basi. Kwa sababu huku naweza ibiwa hata saa hii. Songa usikanyage madam. Huku naweza ibiwa. Kalia nikupeleke kichinjio madam. Nielezee tu mali iko nitatembea nitaenda. Siwezi kalia chuma. Mimi kuna vitu siwezi fanya dunia. Uweze saidia mtu asaidiki. Nataka kupeleka kichinjio very good. Sasa tuende kwani ndakalia chuma? Ah, wewe sasa wewe kwenda huko sasa. Kichinjio yako. Tembea na Yesu sasa hadi kichinjio. Kama tu huku ni wajinga aje. Mtu hezi elezea mtu kitu simple. Unielezee enda hivi sana hivi. Hivyo ni ngumu kusema. Unaringa na unaenda kichinjio? Sasa kichinjio ni kusema nini? Ndovu ni kuu tunaijua. Nani ajui ndovu ni kuu huku tabia ndovu ni kuu? Wewe enda uchinjio bana. Enda huko uchinjio. Unasaidiwa na usaidiki. Na ni kichinjio unaenda. Madam saidika. Mimi nilikuwa nataka kuwa tu mtu mzuri nikusaidie uende ukienda kichinjio yako vizuri. Sasa kichinjio ni kusema nini? Ah, goodbye. Ngoja usiende tafadhali. Kindly subscribe. Hii button iko hapo chini ya red. Finya subscribe and turn on your post notification so that anytime nikidrop ka video unakuwa wa kwanza kuwatch. Kindly take 5 seconds. 1 2 3 4 5. Asante sana. And please kumbuka ku like video pia. Ukiona video imekubamba na unataka ifikie wase wengi, like video bana. Asante sana na kutambua sana. Usi overthink utaua vibe.